mshauri ndugu yangu, karibishe Yesu mlango, karibishe Yesu mlango, uwe salama. Najua umeshituka ndugu yangu uliposikia neno bakala. Najua unatamani kujua nitaeleza nini kuhusu bagala. Tulia mali ulipo, tega sikio, utanielewa tu. Thamani, thamani ya nyumba, thamani, thamani ya nyumba, aina yoyote ile iwe, kubwa undogo, kawaida ya gorofa, thamani yake, thamani yake, bila mlango hakuna, bila mlango hakuna. Nyumba isiyo na mlango, isiyofunikwa juu, oh, haina heshima, haina ulinzi, haina usalama. Bagala, uwezi kuweka vitu vya thamani ndani ya, wala uwezi kuishi ndani ya, maana hiyo ni bagala. Hata wapangaji ya waulizi bagala, maana hiyo ni bagala. Ndani ya bagala, mambo machafu machafu ufanyika umo, hiya panya na nyoka na wadudu wengine wabaya ukaa umo bagala. Ndivyo yalivyo, ndivyo yalivyo, ndivyo yalivyo maisha ya mtu bila Yesu, ndivyo yalivyo maisha ya mtu nje ya wokovu, ndivyo yalivyo maisha ya mtu bila Yesu Kristo. Shetani atakuchezea, atakuangaisha, hey, maana kazi yake ni kuharibu, kuchinja na kuua, hey, hana huruma na mwanadamu, hana huruma na mwanadamu. Lakini Yesu mwenye huruma anasema hivi, mimi ndimi mlango wa kondoo, yeyote ajaye kwangu mimi atapata malisho na atakaa salama. Huyu ni Yesu mwenye huruma, yeye ni mlango wa kondoo, yeye ni salama. Alipoumbwa na Mungu alikuwa mecha mamlaka na utukufu. Mpango wa Mungu ulikuwa kuifanya dunia iwe mbingu ndogo, na mwanadamu atawale juu yake kama mfalme. Shetani mnyang'anyi aliwadanganya Adamu na Eva, wakapoteza utukufu. Haukuwa hivyo mwanadamu, original yako sio hiyo. Wewe ulitoka mbinguni, wewe ulikuwepo hata kabla hujazaliwa. Hey, mwanadamu, mwanadamu wewe ni roho, uliwekwa ndani ya mwili ili utawale dunia kama Mungu anavyotawala mbinguni. Ndiyo maana ukifa leo tunalia, tunasema oh, ametutoka huyu. Ingawa mwili wako tunauona na kushika, lakini wewe hauko. Umerudi kule ulikotoka. Ziko wapi nguvu zako za zamani? Uko wapi utukufu wako wa zamani? Dhambi imekufanya kuwa
Pagala umekuwa makao ya magonjwa na laana. Kuzimu nayo imeachama ikumeze mwanadamu. Dhambi imekuondoa Edeni, mahali pazuri penye uwepo wa Mungu. Unatamani ubaya kuliko wema, unapenda kuangalia maovu kuliko mema, unapenda kusikia maovu kuliko mema. Ulimi wako unapenda uongo na hila kuliko mema. Unatamani ubaya kuliko wema, unapenda kuangalia maovu kuliko mema, unapenda kusikia maovu kuliko mema. Rudi kwa Mungu wako. Ulimi wako unapenda uongo na hila kuliko mema. Sote anatuwazia mema, oh. Alimtuma mwanae Yesu aje duniani kurejesha kilichopotea, oh. Wakomboa watu wake, oh. Ukimwamini Yesu ataingia kwako, atakusafisha, atakuwa mlango, atakufanya upya, thamani yako itarudi. Mwanadamu, mwanadamu, wengi maelfu elfu wanamrudia Mungu wao, oh, hawataki tena kuwa pagala. Kambi ya shetani imepoteza mvuto, mashabiki wanamkimbia, wanamkimbilia Yesu. Yes, niza uhakika na siwapiga kampeni, hatutochoka kutangaza yeye ni Bwana. Nchini na vijijini, oh, tutaandamana tena bila woga kumtangaza Yesu. Tukisema kwa pamoja, Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wetu. Ametuma toka mbinguni, amekuja kuokoa kilichopotea, kilichopotea. Wanadamu turudi kwa Mungu wetu, amekuja kurejesha ufalme kwa watu wake, ufalme kwa watu wake. Tangaza hivyo, kurejesha la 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 la, thamani na maana ya maisha. Yesu, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Ametumwa Bwana, amekuja kuokoa kilichopotea, amekuja kurejesha, amekuja kurejesha kile kilichopotea Edeni, ufalme kwa watu wake, amekuja kurejesha amani na maana ya maisha, amani na maana ya maisha. Bagala, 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 bagala.
salama. Uwe salama.